3年生行きます。
这个经过中文字这样吧，还有九零七八，你随便抓一个，乱吧乱吧。
Abdulaziz Ibrahim, les Dimolama, le Hanwa, Jitu, Zuyayo Lukam Jitu, Adoni Kwan et Baba, les Dimolama Jitu.
nama bara assalamu alaikum mshidi mrabuwa imachama wana umea kupa kwenye mwono usiku wa leo inaradhae ihimi hoki minimia na mkaribu imasambaka wakila radhae hata imasambaka wahamu wa tuni masjidi gamcho mwambiani hadithi ya wakwa mdumse ya gana mwana ya kamfundo itunga basibu wa mwaka hamajemu ame wanonga ya doga wenda mchaka na mchujo tutake tubu wahemu wana mwaka uka mitina barali za bujani rao hauka mitina kwa ya chifayi mwaka masini yabo ni ufasiri yake wana vijana wana radhani wako kwa kwenye kwenye mwana wanuwezu kiwa ushabani jio ni imana wanamambia ushabani kako uwa mabare za mjawe rao hauka uwa namba ya chika ni wanendo mbili katra mizi ni kini Nyinyi wa Komoro. Mzee Kaumeshia mzee akadimani ya mama Mbaita. Mdoka na mzee yana mama Mshina Mtimbo. Basi mzee Mshina Mtimbo akaja mbele ya ngome la Kisalani mami. Habari mwana wa Godi mami ni kule. Yekaa ndiye mama ni mama. Umama kwa mmoja atazaji ndani wa masuala kuzojotia. Bale umura tupate mbunote, mafo ya mbisa na mzikabani. Masika mshukulio, omji wa baba wa siku wa lero, nele tuku kawru wa kwa sote shalo. Sika ulilika, na kwa lahaja kati kwa shea. Kwa de mana, na kwa kwa mbiania. De tuara kuna hawa. Hainu mbali ashrafa. Ini kawan di sini ada sebuah. Thank you.
Thank you.
Mananyasi sajisai hahulule chingo lavasa yali tamaniye bibi na bana harusi lazwa pie na wangu watukuze harusini habie ya mapesa ya shifaraza ngamjodi watiza inuri ya nishini lechingo lavasa na yungo wao hando bibi harusi zinuche makasinato watima na Yusuf Abdul Wahab disha nazi